lifestyle nobali nyo kubanga otugoberera nobali nyo kubanga mutunda pamwenda je musinzirira amahadi mtebi buli weekend bana yebuza ku bantu mugaba mu chatu goberera mahadi mtebi hilep okay bagaza kwa bakoloji roads constructions yakola kuya kuzimba kwa plan za mayumba ne bifananyiriza ko ngebyo atawo negative wako ni mukuru satina safe mashuze mutya muri mutya mujye bari ko je mutu sakenga tujikora Salina okay, Salina Sifo Wenshima. Mahadi, katandike kumwana mwenzi ono. Omwenzi Ashburg. Ashburg Kato. Wee weekend atugamba, nti baa msasude. Enteze. Mwangu chiba bako siso msasude. Zene yuse imu nga linga wabantu bano. Baba ati baba anje. Wochi teke. Baba kona che. Baba bano nyangeji wako maonga, babu ze mofu for some time. Na yao chitu. Kwa chima yimu, sivu ni tatu wa kubila serious. DJ Meku nga, na wako ya ugede kumusivu ni. Kwa hini jivu kama ku president, jivu kena kama msinkana. Hito kama baba wa bulu njomu haida kei ya watu baati lingana ko. Oro, zama ina chinyero chibali. Kwa chiteke, hini kati manati, so bako le vitu vya hawe. Kati kama president, wangu ndi asha funga vanyi, na zishu inga zifulume. Chene buzecho. So, lusu wati kwa chila fiya tugambi, enti ya zifunye nga namba. I'm going to go to the house. Mbabila mkumbuvuma. Mchitegeira. So ndi awaka lako le story. Itambulegi ndi mbasa. Usi ya watu nacha babanja chidi yao. Sito ngamu wa asha fainogu yinza. Obuyo laja na unakorumu. Prezident na afurumi yunga. Nato mbanja yudu ya miaka asatu yunga yunga mbaba mulutaro. Tabisa suranga. Deko no umwana. So jesu. Mbanegoda baki zumbaza njira kumitwe. Okay mbaza njireko. Okay. Mchitegeira. Mchifuna abu njinyo. Nasifu. Omkuru yomono, do you believe it as ina? Aso kubanga azina, kubanga azifunye. Okay. Na ye, walwa chintimuze chenzikiriza nti, ema uba waliwa badeko mbeda za protocol, nadana mu state house, nzimu nyo. Bintu bita ambula. Nti, ewi ntubie sivide, mbatuwe baitama midome. Makati yao. Nti, president bantu banji batu usiza kubaka. Ngena kufuna chino mwenda baya mbago niti ngena kufuna chino mwenda wade chino. Okay. Nga dara chitufa kozechi, aliwa wade. Ya nabi ishu inga mikorechi, nikendeje bali. Amazima kaka tondecho nao china kubujizi. One, ababifuna, babifuna vya chitumu. So nga tebi vayo ichi. Bidamba. Wakilizo watu kiliza gomanyi, baku wancho chwa kozechi, chwa kuwade. Chakubi, banji nya batafunye bichi. Bibadi babi. Ne baba anja, gula Moses, tawa chayogena nyo. Nakati. Bamu sugiza achepozi. Bamusubiza munya bakonzo yali kola kade. Nakaja banja kade. Ye vuma mole ka mukamba bisere bintu zali akola ku songa ezo. Wochitegeera. So mumbere yo nti Ashburga asulo kubanga mutufa mazima bali tebanakola ki. Kumwa bintu bya. Nyo lokuba nti ye aina ku dobozi byasolo kuandika ne bakola ki. Ni bawulira. Ne bala ba obane bawulira. Tu ntrimu kasera buli muntu oyino kufunira ekicho. Mwisa vya kampeni. Kasoku wanga kwa sisa adivante jeyo. Wa president ya naulira atia. Obawe inari mbanara vika wati anti ati. Akantu wakatu nwe katika akulachi. Kabula. So nga tolu president ya issue inge vitu yungo nabia kuwa. Wabula angalua wa akulachi. Awali wabieza. Katu wala vienge mbele inzo kusajuka. Tulimbisa vya kampeni. Tulimu kuno nabani. Atemu uyono wane. Nebakulachi. Nebabita. So nde ndoza. Siso koku wanga chabadeo. Nde vitu ya lita nabifuna. Okay. Nde yukubile nduru na akulachi. Nabifuna. Necho kubantu babano nyamauli nacho we chiri naso kubanga alunji achifana kama cho oli awa ina lemteko lati teri imba byesubize kola chi evidente subi na bisoko apart from ngobudde kwecha cha Ashburg Kato ngomuntu umakati awa ja kugamba nti ayagala kuzimba nyumba egeno kusinge yani ya mikiwai abana nga bafunye sendo ngo kwira kunyibangiza yanti Waka nashivu kola. Anakuwa atayogele takula bichi. Anakuzina takumba. Nyo kono ni mbili. Waka nashivu kola. Soka tishikusha vyo na.
Sama de pita nazimba nyumba kwani miki ya tukawa de nazimba nyumba enyirira. Yazimba kuzimba nga nyumba ange wedde. Mm. Na display. Ato nga life kwa nguire. Togena mu competition ya bantu balala. Ojaga muntu kwa kwede. Wewe kwa safe life bale. Nga ku nga werwa anyise. Okay. Yante nyubiga babantu amundi. Toya api na mbira jo limu. Mm. Na yate few years back. Walito sawa na kubanga hotel kwa 10 mu busula. Mm. Kati ubamu ni kuita nzoleka. Our life we just come here. Now we check the land. What are the differences of income? We buy just. Baba, the people we buy to man. So now, the money we get, we need to buy. Yeah, gala, vishi. Sigwe ye, wekwe. So as you find out, we can save fly by. Are they still here? Never, lala. Because when I was in Bere, nyumba bifi ngasu demasho ni nda muchi mukampala. Ono gama. Ina ngoda mu launchinge yo. Campaigni. Ona mu. Ngagara kusula mitu. Ochege. Kwa disi tia kumi yokuweyo. Naye kumakuwa nchini bima kampala ngachia ni kwa pani sokutuka tena za kidiza. Yeah. Wana chini bila ngo kule hicho. Ngeli zidamu kwa ngamurumu. So inspiration ni bila wako muntu. Naye kaso kwenye ati njia kwa chisinga cha gundi. Tabo wami. Chuma kemi chini juu kupa, kufira, na mmo kuzika na balozi. So ndoto za competition ni heres inakuwa na wizi ni yuo. Okay. Nuga ni kuna mwaka mtu mbadde, mwingine wakati mbadde wange pofi. Mm. Ukutje na mbina bumeka. Leo kama timu nangi kuhu mtu miaka jejima alio kade wewoti. Si kweye. Mm. Uwe chitake hila. Okay. Amu vya mtunga ala bakola. Mm. Mbudo kwe chilo. Nimi mwche kukole kwe chilo. Uwe chitake hila. Mm. So kati yache mwche yogede. Tiki ya kwa mtu ya de inspired. Okay. Leo mtu wakalo kume na. Mba uli. No. Mm. Computer uli niti ya msingi. Which is bad. Ma sali nasifu. Kwa kume na mga kume tingati sasula sendi. Musa janga afunye mangu akasendi kwa blog. Teri government itasasula. Ndonga bagadde kuluma bulumi. Okay. Ni government ebanese. Ya buli muntu by the way kina abantu abasinga baloza nti okera mu government oba NRM na bichine musi muno tewali ategomba kolera ku government. Nange njengo mboji kole. Yeah. Lokuba nti kati abantu bachifula nti omuntu akolera government. Kwa kule NRM, chuo kwa NRM ni limbo yiza na yeye government chini chikuru nyio. Kwa NRM ni government. Baza mbe ba fene ba jaja moyo na jemuli. Bacha feedinga ku government. Misala jichaja chibu simo nevi la nevi ringe vi NSSF nevi la nanti. Omuntu yena yale gombe kwera ku government kubanga esasula. Ate esasula echiwera. Ate sente za ziwao. Ate mulimu kwa wote mkula ki. Tegu kwa wisele bisinga. That is ukuja konga waliwe bitangu. Okay. Na ye, ashibakila sokuwa ugele bigambe hivyo. Nga ine denere yako zechi. Lia senye. Nga hafunyi. Nga chayo gira aina watani kilo kula ki. Okubana. Okucho gira. Nti wawa, mikuwa ni azimbe enyumba ya mkadero kaga. Ngo inawe bisa. Osoro kula ki. Okuogela. Okuogela. Nga jakuziba nisinge hivyo. Kuba nchakola. Okay. Ngo chilaba. So na ye chesagala mu nti mali chagame nti cha competinga. Osolo kuba nebisata ne reinvesting ewalala nofuna 10 oba nofuna akachi akawumi. Ndani okudda mu competition nti atebisa tujina kanyoleke bisa tunzimbe nju. Eyo tebe ya health competition. Oba bachita kuwalirira mu Uganda. Kuga oba to simi oli kugoboya gala omusinga ko na kine bilala. Na ye ashibaga chizibu chiafuna. Kati bikasere servicinge bibi chintu chakola achiletinga nyo ku bantu jeyava lwachi nti ayagala kutekawo mbeera nti eno jenadda yowasinge jenakola ebirungi jenava njeyo servicinge buli chakola bichatu kakala gaino nti chali chichi chali chifuba chali chibi naye nga tobo lyao yali badda akola mirimo chinga agenda mbasu kubanga bine bintu byali muvubuka muto nyonyonyonyo kudamu competition mu mbelezo kubanga bamutwala nti jangu kolera blogging ila NRM. Ah, kole mkozi. Kutufuma. Tote kaombe ila. Kumanga bugena kuchencha. Nga government joko nilo ba mkasera kane kwempolo inga. Nivudepo. Nga mkozechi. Kambuze. Wano bloga NRM masoko gerebe jibi NRM nga tata kinze pupawa. Anyway, noecho. Nive chali ya abujiga kwa ntu unamu Afrika. Because okudawne wakufuro mgezi wa NRM nuku wangu tekini kwenyo. Yeah, anti chukami yu level. Eshali ya vijiga mwa Afrika. Wawo chano ni mwagizu wa seno jengo velida. Ni ya 100% kutuweka kwa vila vya seno. Ocho? 100%. Ya waga wabu wagewa wiza national bias. Okay. Mwani wa ya kuyugolo msambu wa jikuye golo 10. Tuwe ya settlement siku yu chano. Wawo chitegi ila. Bobo wagewa chini? 100%. Msambu bako, golo msambu bazi chusa? No. Nizatiza mwenye ziwa kuata kwa wachi. 100% ya seno.
Bogera chimoja azo ni yate vye kusatu. Mapotano izi ingaji makulavichi. Kumusavu mani ugu ya kubi. Soka chiechu mganda chichizivu. Nwa ena le marimu guinza. Mfuchoko gemi unji. Voku wa shirafu. Zingumia njino kolomuza aloja zimorindwa. Yes. Za wandika mbukete. Awandika proposition. Uyanga akuma luta maguzi. Akuma chiechu. Wetu wana sepi jaminisa wako ikaicha antie. Yagobi wazike. Okay. You watch the game. So what you have to go share with you. Tell him to answer 100% to defending Amukamawe. Let me know the Sigue one. My numbers don't work with me. Watch the game. But Mufoka way with Tambala. Yeah. Chivombi. Chivombi. In the Tripla moon too. I was looking at digging a deep with Chubawagina. No, she take it as new. Also, take it as you can to get the cooperation. I was achieving a Tambay touch Sola. No, just touch Sola. David got a touch Sola. What about Ashiraf? I'm going to go to the house. Balanti maso walo chini hati mwega wachini wali woji. Hati maso gechi walo chiri u. Nchi kati usee visinga. Aloza nyoku woli. Woda neji woli genda maso. Tutuloza kubintu binga bisatu. Uwate. Tutuloza utuloza kuweka. Kwa kwa ashiba kwenzo gamba. Ndi mfuka inaweze miaka eta atano. Njakuba nisiniko zechi. Jitati. Ozala. Inaba ganda mu. Okay. Ntuwalu wabantu muna kati abacha abona abona. Uloku wabaliba dai hadi mboti. Nse wa semanyo.